Last conversation we had, it was a heated conversation, and today we want to repeat some highlights. So Barry, I want you to tell us, what's the difference between love and attention? We should break up na mtu, but you still have the affection. Attention like mtu ako so persuasive. Like kutaka attention you can demand. Love inaweza kuwa one sided. Like mimi na feel venye. Yani na feel tu yani moyo wangu tu iko at peace, kuna feel love. Yeah? Ni kitu internal, yani una get. Hello guys, welcome back to our YouTube channel. My name is Dinse and we are back to the streets again. So leo tuko in the streets of Nairobi and we are having this amazing gentleman atatuambia who he is and what he does. Hi. Hi. What's your name? My name is Barry. Barry, can you tell our subscribers something about yourself? So, just a short something. So mimi ka Barry, I am a charity ambassador. Mi ufanya charity at all times. So I do sell paints. Mini pensela, ukitaka rangi na kuzia, mini hype set, mina fanyanga hyping, and we do team building. So that's very right. Yeah. Wase wa team building, wase wenye wanapenda hype, mumtafute, anaitwa Barry. So also, those who love charity, mumtafute pia, he's an amazing guy, like he seems. So we are back to the streets with new topics and amazing topics. So the last conversation we had, it was a heated conversation, and today we want to repeat some highlights. So Barry, I want you to tell us, what's the difference between love and attention? Love and attention. So na love inatoka kuseme basically from the heart. Love alafu attention utoka juu mtu anataka kupeana. So let me give you an example, right? Yeah, sure. Unajua usha break up na mtu, but you still have the affection. Yani bado unaseme hiyo ndo love bado, right? So like unataka bado kuona, you still learn, una feel bado hiyo mtu. Umpay attention, jwadi asha move on, but una feel, yoni kitu nituwa love. Attention hiyo kitu, mtu unataka tu, mtu akufanyi anytime. Oh, amifanya hivi, oh, niko akone ule dem, oh, akone ule attention like mtu ako so persuasive. Like, kutaka attention ni ka demand, but love si demand, love ni internal. And for example, umesema, you have told us the difference between love and attention. Mm-hmm. So how do you know you're in love? Also, kijo in love, hivi kitu natural too. Mishona like, tumetoka na we alafu, tumenda place. Kama hile, like, nimefika home, umefika home. Love inaweza kuwa one-sided. Like, mina feel venye. Yani na feel too, yani moyo wangu tiko at peace. Mishona hile hadi nikiona picha yako manze. Niko like, wa, hii picha manze. Nikikuona tu hivi. Na feel too yani pity. Mishona hile yani naweza enda na mabwezo wangu wako like, hey, niko na mama guys, do like na feel too mtu. So love inakuanga, see tu unayona, like una feel love, yeah? Ni kitu internal, yani unayget, uwezi nunua love. Ndo maana kuna so many fine stories, lakini watu wako na do, lakini hawezi pati yo love. Ye inamaanisha unaweza buy attention ama? Ha, unaweza buy attention. Every, nani ya bingi attention? Uwe nikuulize, nikeza kupeleka 5-star pale Fanari. Ni ya 10,000. Unaweza kosa kwenda? Zizi, mbona so, nikatae? Alafu unajuna fenite pia manguo. Nikikubea kaa tao. Siko like, kwa ananijali, but mimi nataka kusmash. Man. Hivyo tu. So that was one of our highlights. And the second highlight was, what's your take on boy child kukua left out in the society? Sae imekuwa super hard. To basically say everything's about women. Sikate everything kwa about women. I'm not against feminism, but manze my boy manze, everything so hard for us. Hadi kupata job manze, everything can we see them, najua like us boy, you women, you have something to offer. Najua mnaelewa nikisema you have something to offer. Manze mimi boy niko njaa manze, eh maisha imenigonga alafu naniambia kasi na hadi papers, hadi within papers manze. Our bosses say like boy unapata ni mzae anataka like yeye anataka job. Boy akuje na ukuje, mimi nikuje, wewe umekuja na mimi. Kuje na te yangu manze, na mzae pia unajua yeye ni normal manze. Lazima react manze. So basically my boy tuko left out. Sisi just juu nipige shout out to mama pia walete my boy juu. Juu wazae. Wazae umeleta madem juu manze. Enda club ya Thika manze. Kawe si dem manze. Afadhali boy ya bai dem pombe kuliko bai mzaka bai chelim zake pombe. Okay, does that mean sisi wenye tunavanga like nguo fupi hivi we get the most nini isinitangaje the most opportunities for example? Ah, it's definitely me wanna see thighs as a boss definitely. Oh, John, I natakutembea one day on Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays, Fridays.
unapata hadi wa mama wenye nenda job like they are halfway. Like siku hizi watu wametoka kwa hii enzi ya kuva long. I wanna get sucked, right? Wana zani mbona akina Vera uja have those likes juu. We wanna see them, right? Yeah. So it's a short girls wanapendwa juu. They have something to offer, basically. So the last highlight is, who do you think should apologize first? In a relationship, who do you think should apologize first? Sinajua, relationship is a 50-50 stuff. So uwezi sema like ni a boy ama dem. Najua wewe unaweza kwa makosa. Next ni mimi. So basically the first thing ni acknowledge that nimefanya makosa. Alafu unajua imekuwa like boy has to apologize. Oh, unajua kuna ile pia kiburi, tuto kiburi tuseme. Like I'm so over me. Like lazima iko tu about me. Unajua nimekwambia story kwanza, kama love ni fake, mtu ana consider your attention. Like mtu anasema, oh, go to apologize, nenda. Alafu unajua sasa juu the boy unajua this fine show is eh? Utaki aende, unataka tu akwe na wewe. Unataka kuangalia this fine show is any day, any time. So unaweza fata, tuseme tu basically ni mwonya, ni kwa acknowledge kwanza nimekosea. Si eti na kwa responsibility ya mtu. So imagine wewe ulale nje alafu mimi ndo ni apologize. Good life net, what's your body count? My body count. Wow. Go ahead.